Anaweza Yesu, si ndio? Kama ametukusanya hapa baada ya muda mrefu, ni kumaanisha ana mpango mzuri na CMM Fellowship. Hallelujah. Can we do that for a moment? Just to praise the Lord and just to embrace His goodness in our lives and His victory over us in the name of Jesus.